want peace. Ah, nede bro. Sindo nimekutana na ule manzi mwenye uliniambianga liko jonga kwa kitanda alafu kwa hapo anikanga zile matandiko. Ndio huyu yako hapa hivi. Kazi tu kazi yake tu ni kuidle. Hadi anataka kuchafua town saa inamjua. Anakuangana tabia nyingine mbaya. Ona hadi sasa mtu hata mwenye anamdate ona hadi ampeleki salon. Nasema. Yaani tuna katijogo pa. Yaani nini mbaya baby girl? Atunasema? Eh? Atunasema? Eh? Hebu rudia kile umesema nini? Si mimi nimesema Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Umesema? Mungu anakupenda. Tunajuana, ushiniona. Hata wewe kujui. Wewe hata sikia. Na mbona unasema sema hizo vitu kipita hapa? Mimi sijasema kitu yote. Ushiniona mahali? Ni kama nimekuona tu sasa. Nishakuja kwako. Nishakuja, nimekuona tu hapa hivi live and direct. Eh, alafu. Ah, bro manzi. Alafu. Eh? Bro nitakupiga. Unajua natoka wapi? Sasa mambo na mali unatoka mimi na nihusia nini? Kama ulikuwa unajua kwetu ni kayole wewe. Sasa watu wa kayole mnadhani mnanitishia. Ati nini? Wewe tafuta pesa. Ati nitafute pesa. Uko nazo. Eh, mama. Uko nazo. Umevuta nini? Uko nazo. Umevuta? Uko nazo. Cheki. Misi warika kwa sabro. Na kupiga, sawa. Sawa. Na mtu mkayole. Kwa sabro mtu wakayole. Mtu wakayole na hata una future. Sina future, uko na future. Wala. Uko na future. Hei, hey, ni prank baby girl. Hei, hei. Uwa.